Tusonge mbele, huku wanafunzi wakirejea shuleni baada ya likizo fupi, hali ni tofauti kwa Dennis Mwanzia Mutisia. Alijizolea alama 313 katika mtihani wa KCPE mwaka uliopita kutoka shule ya msingi ya Mikululo, eneo la Makindu Makueni. Mutisia alitelekezwa na wazazi wake mapema mwaka huu baada ya wazazi hao kutofautiana kuhusiana na jinsi angejiunga na shule ya sekondari ya wavulana ya Kasikeu na kumwacha nyumbani pekee. Steven Zioka alimtembelea nyumbani kwao na kuandaa taarifa ifuatayo. Tulipomtembelea mahali anapoishi peke yake kwa kusaidiwa na msamaria mwema kijijini Mwani, viungani mwa mji wa Makindu, tulimpata Mutisia akiwa ametoka kwenda kuomba vitabu kutoka kwa mwanafunzi mwenzake ili kudurusu, akiwa na matumaini kuwa angepata karo na kurejea shuleni wiki hii kuendelea na masomo yake. Baada ya dakika chache akafika, kitabu mkononi, huku akitueleza jinsi uchochole ulifanya wazazi wake kumtelekeza siku chache baada ya matokeo ya mtihani wa KCPE kutangazwa. Baba aliulizwa fisi ya kwenda sekondari itatoka wapi. Baba akasema ana pesa, na yeye mama anamwambia atafute pesa ndo atupeleke, kwa sababu nilifanya KCPE nikiwa na sistangu, ndo atupeleke shule. Baba akaanza kuona nikaa naonewa. Sasa akiitishwa fees, hata ya primary alikuwa anaitishwa, anasema hana kitu. Na akaenda sasa, akasema ameenda kutafuta pesa. Sasa hajawahi patikana. Babake ndiye alikuwa wa kwanza kutoroka, huku mamake baadaye akifuata mkondo ule ule, akisema alikuwa amelemewa na majukumu pale nyumbani. Nilifanya hivi, nikaanza kufanya vibarua huko kwa watu. Sasa saa zingine napatiwa ka sehemu ka 200, na kwa siku nafanya sehemu kama mbili hivi. Nilikuwa nafanya hivi nikaa hivi, anaenda hivi, anarudi hivi, na anakata hivi, na ananiambia hiyo lima. Sasa ninaanza nachukua jembe, naenda hapo na lima. Ananipatia pesa jioni. Saa zingine nikienda kufanya kwingine napatiwa, alafu naweka hizo zingine. Sasa naekewa, baadaye nilichukua zote nikanunua nguo. Ni kutokana na mapato hayo kijana huyo alijinunulia sare ya shule ya upili ya Kiambani na kujiunga nayo kama wiki moja iliyopita. Lakini licha ya changamoto nyumbani kwao, alifukuzwa baadaye shuleni humo, kwani pesa alizolipa 2000 zilimsimamia siku tatu tu. Jipeleka shule na fees nikaambiwa ni kidogo, na nikalipa 2000. Nilipolipa 2000, mwalimu mkuu akanituma Friday. Nilienda Wednesday na akanituma Friday. Saturday nikaenda, Monday nikaenda, na Tuesday nikaenda, na hiyo Wednesday tukakuja miti. Leo nikaenda na nikatumwa. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mikululo alikofanyia mtihani wa KCPE mwanafunzi huyu, akisema kuwa shule hiyo hupokea wanafunzi kutoka familia ambazo ni maskwota na zina umaskini mkubwa sana. Tuko na shida kubwa sana ya umaskini, na kuwa jamii nyingi hawana land yao, na wengine wamekuwa kama squatters, wanaenda wanaachwa katika boma za watu, na hapo ndipo wanapotoka. Na mara nyingi tumekuwa na shida kubwa ya wanafunzi wanapomaliza class 8 wanapita vizuri, na ukitaka kuwaona hawapatikani, maana after the exam unapata kwamba wanahamia masoko mengine. Maisha iko hivyo, na mimi nahurumia huyu mtoto sababu ni mtoto mtiifu, ni mtoto mzuri, na anapenda kusoma. Wakati watoto wangu walikuja wakafunga shule, aliwaangalia hivi na akaingia kwa nyumba. Sikujua vile alifikiria, sikujua alikuwa analia ama alikuwa anafanya nini, lakini akiona watoto wangu akishika vitabu, yeye anatoka anaenda kukaa na wao. Dennis Mwanzia Mutisia anasema ataendelea kung'ang'ana hadi afanikiwe maishani na kuwa wakili. Steven Sioka, KTN News, kutoka eneo la Makindu, kaunti ya Makueni. Imani kwamba kijana huyo ataweza kufikia ndoto.